nzembo mopepe ngala kopeba kahoyo ya bato nyonso mosuni ya nzoto nanga suka helengi moto nyonso akoluka kaka kute mama lwambo pona nini mosuni ya nzoto ya mwana moto bolingi bolia yango lokola mosuni nde ya nyama bokokende na yango wapi na kisanso yo botika asala akoba bolingi nini na nzoto na ye bandeko lei alanga nzembo nasala nini. Shukrani wapendwa watazamaji wa Hope Channel Television kwa kipindi ya historia ya kwetu ambayo inatufikisha kwa kuzungumzia juu ya askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wana historia kubwa, na kwa leo tunamtembelea mkuu kiongozi wa wazee wa askari wa Jimboni Kivu ya Kusini, ambaye atatuelezea namna gani waliendelea na maisha ya kiaskari mpaka kukua kwa retraite. Meki kinatufurahisha kwa keke iko na tennis special. Inazidia mateni zote zetuliona wa askari wa FARDC wako nazo huko na kule. Yeye ni bwana Nendaka Deogracias Bafakolera. Jina zake Nandaka Bafakolera Deogracias, ambaye ni colonel kama sijidanganye. Mpaka hivi premier sergent major wa force publique. Voilà, na ni kwa namna hiyo basi ndio tunaingia katika kipindi kwa namna ya kuankuraje wa militaire. Basolda yetu wengi ni bajene, batoko kuna kule, ndio maana tunasema tusogelee wazee watuambie historia ya maaskari nchini Kongo ilikuwa namna gani. La province du Sud Kivu a enregistré jusqu'à 1600 retraités militaires. Ce chiffre a été révélé lors de la célébration de la journée dédiée aux martyrs de l'indépendance ce vendredi 4 janvier 2019. Cette cérémonie s'est déroulée devant le monument dédié aux martyrs situé à la Botte dans la commune d'Ibonda. Après dépôt des gerbes de fleurs par le gouverneur de province et le répondant provincial des anciens militaires, symbole de la reconnaissance de mérite envers les militaires perdus au champ de bataille. L'ancien général Bafakolera Nandoka Deogracias regrette de la vie que mènent les anciens combattants. Kama tunaishi vibaya mpaka hivi mubiro humu mwenye mimi nakuwa biro ya basia kombata veve orfele militaire mwenye alikufa mwa ile wakati na mpaka hivi kuma vita hizo mingi rebelio ima nani ya bazungu ma rebelio 200 francs ndio salaire ya veve et orfele militaire 200 francs ndio salaire. Na mwenye kwa na grade ya yulu un officier supérieur comme un colonel full yende anapokea 5000 francs. Dossier iko pale kwa viro 1600 retraités. C'est-à-dire qu'on veve orphelin. Pour le gouverneur de province Claude Nyamugabo, la province fournit des efforts pour améliorer la situation vitale des anciens combattants. Le sang de nos compatriotes qui sont morts n'a pas coulé pour rien, et encourager les compatriotes qui sont sous les drapeaux et leur dire que le travail qu'ils font est un travail appréciable par toute la nation. Je mène le lobbying à leur faveur, mais le commandant 33e région militaire également est en train de se pencher sur cette question qui, nous l'espérons bien, sera résolue par la haute hiérarchie du pays. Retenez que le commandant de la 33e région militaire, le général-major Akili Mundos, était aussi présent sur le lieu afin de compatir avec ses anciens combattants. Oui, Papa Deogracias, tunakutaniwa katika na kupokea katika kipindi yetu ya leo kwa kuzungumzia kuhusu historia ya maskari nchini Kongo ya Kidemokrasia. Wa kuangalia Togiso Navala anakuta ke ni teni yenye kwake mu Kongo ya Kidemokrasia. Hii teni unaweza tuambia kwanza kwa kufungula watu. Hii teni litosha wapi ama ulipata namna gani? Hii teni tulipata ndio dernière tenue ya le 30 juin 1960 tulipata kwa kufanya défilé ya proclamation ya état indépendant du Congo le 30 juin 1960. Arrivé à Roi-Bordeaux kwa proclamer indépendance ndio tenue hiyo walikuwa wanaita tenue civile. Tenue civile. Donc ndio tenue ya lixe officiel yenye inaweza pita mbele ya bakuli. Tenue officielle, hapana tenue de combat. Haiko de combat, ça veut dire tenue
yenye unapita mbele ya mkubwa anaona kama unavala mzuri, ndio kwenda kusite, kwenda fasi unataka kufanya sortie, ndio ilikuwa tenue de sortie militaire hii. Tenue de sortie militaire, mais inafanana tenue de guerre aussi. Hapana. Tenue de combat ni inafanana na ile tenue wenzetu wanavala. Ni ile tu, lakini mashono ndio iko mbalimbali. Bien, 1960 bakakupa hii tenue. C'est-à-dire que ulikuwa kwa doyen, bengine uliingia muarme zamani? Ndio. Ni mwaka gani uliingia muarme na ulipanda namna gani? Bon. Mimi nimekuwa recruté hapa kwetu Bukavu 1957, le 1er janvier 57. Nikaanza incorporation provisoire hapa Bukansa hiyo. 3 mois après bakatutuma tukaenea watu 12, bakatutuma Kokilativille, centre d'instruction Irevu. Njo Mbandaka. Irevu Mangala. Leo Mbandaka. Bien, mulikuwa 12. Tulikuwa 12 tutoka hapa Bukavu. 12 militaires tunyo mulikuwa recruter na 12 recrues. Na bazungu. Bazungu ndio walikuwa chef yenu. Bazungu ndio ilikuwa komanda bazungu. Basi mtu mweusi hakuona na kusema. Komanda wenu wa ile epoke alikuwa nani? Komanda mzungu? Oui, mwalikuwa hapa Bukavu mwaliba recruiter. Siwezi kujua. Mimi najua kama nilikuwa recruté na administrateur du territoire mwenye alikuwa Kabare. Sio Kabare nilikuwa chef lieu district ya Kivu. Wakati ule Kivu inaitwa Constermanceville. Chef lieu ilikuwa Kabare. 57 pa. 57. Manake bilifika enjo baku recruter, sensibilisation ilipita namna gani? Kwa kunirecruter nilikuwa volontaire. Tulijitoa sisi peke tunataka kwenda kutumikia nchi yetu. Donc kulikuwa animation na ba chef de poste na bakubwa kusema kama ba jeune wanapaswa kuingia mu armée, mu force publique kwa kupigania nchi. Nikasikia masomo inacheza, nikasikia mwe nitumikie nchi. Na vile nimekuwa recruté. Bon, nikafanyizia après recrutement kansa hiyo. Nikaenda kufanya centre d'instruction Irevu kule Kokilativille, ndio kwenye nilifanyizia instruction. Mwaka 1.5 wakanituma Leopoldville. Kufika pale Leopoldville 58 ile wakanimite kwenda Matadi. Sikukawia kule. Habari ya independent wa soda bakwa banajua independent ndio nini. Habari ya etat independent lipanda ndio kisi walikuwa wanasema. Na ba soda bakwa wanaingia mwa vile vya politiki kujua independent ni nini. Vile mpaka leo. Bakanirudisha Leopoldville. Le 4 janvier ile dimanche ilinikuta niko Leopoldville, niko Mkankoko. Le 4 janvier 1959. Bon, martyr de l'indépendance. Pale sinjo référence kama vile tulikuwa tunasikia. Mais mbele tuseme martyr de l'indépendance. 12 mulikuwa recruté Bukavu. Constermanceville à l'époque. Mukajoshi tuko tunasema vyetu tunayavyo wakati. Constermanceville mulikuwa recruté 12. Mukaenda fasi moya mukatoka ile. Mukaenda si bote Irevu Mangala ndio walikuwa wanaita. Kokilativille Mbandaka leo. Tukaenda mu centre d'instruction kule. Okay. Kisha incorporation définitive wenzetu bakarudia tukabakia bawili. Kwa ile 12 bakakuwa inapt bakabarudisha. Ah bon? Tukabakia bawili. C'est-à-dire que na ile wakati Beusi eske walikuwa bengi mu armée. Beusi. Basoda Congolais balikuwa mais commandé na babelge monsieur. Commandant tangia chef de peloton. Chef de peloton mpaka ba commandant de compagnie, commandant de bataillon walikuwa bazungu msi. Voilà. Ukafika Kinshasa. Leopoldville. Juma ile materme sanyosti za nguvu mwa hivyo. Ukafika Leopoldville. Leopoldville ukakuta ba militaire bengi bazungu. Commandement ni bazungu. Na ba militaire congolais tulikuwa ba commandement ilikuwa bazungu, chef de peloton, commandant de compagnie balikuwa bazungu. Commandant de bataillon, commandant de groupement
walikuwa bazungu miasi. Na mweusi alikuwa na grade mpaka kunivu. Mpaka kwa hii grade ya premier sergent na ndio ilikuwa mwisho ya grade. Manake mweusi. Ulikuwa parmi ma top. Batu wa distingaka. Ndio mwisho ile. Voilà. Bien, ukaingia mu armée. Mukaanza Kishasa. Mu 58 Leopoldville mu 1950. Ndio nilifika Leopoldville. 58 58. Ukafaa inane. Mwele inane. Nilifika kule nikaenda kwanza Matadi. Kurudia Matadi nikarudia Leopoldville. 59 ndio ilikuwa kunikuta niko Leopoldville sasa. Est-ce que unaweza kumbuka mwezi ulifikaka mwele 59? Leopoldville. Mwezi ulifikaka pote 59. Nilifika ilikuwa vers janvier tu. Non, hapana janvier. Nilifika mu 58 mu Desembre 58. Voilà, 58 décembre. Kisha le 4 janvier, éclatement. Fujwe kanzi. Kishasa wewe mlikuwa Kishasa. Bilianza kae wala ulikuwa nasikia mabari gani? Kule Leopoldville soda mimi nakwambia hakuwa anajua. Donc na basoda habakuwa wanaenda ku maintenir ordre ku cité. Si tulikuwa tu muka. Banani walikuwa nafaa vile sasa ordre. La police. Kulikuwa polisi ya lepo. La police ilikuwa. Mu 59 kulikuwa la polisi. Tangu zamani, tangu Belgique la police ilikuwa. Haiko garde civile. Hapana, garde ya Mobutu vile. Voilà. Ile événement ya 59. Ni basoda mulike UAE mulifika kwa. Bon, ile dimanche match ilikuwa ku stade kwa wanaitana Leopold. Stade Roi Baudouin. Ilikuwa stade kama stade Roi Baudouin ndio ilikuwa appellation. Walishageuza majina. Bon, kisha si basoda hatuendi kule, hatakuwa tunaingia mwabili. Kisha tumesikia huku alert. Tuvale komba. Kule basenzi banatomboka. Appellation ya wazungu ile. Basenzi banatomboka. Kotea Pongabi kule ngambo ya Leopoldville kule kotea walikuwa wanaita commune appellation na mimi hata na mimi zinaweza kujilia. Saba ba civili walitomboka kwanza kulunguza mitokari, kulunguza miti, wapolisia wanaanza kupiga watu wamo masasi ya hivi. Sa dossier ilishindikana, bakaomba rapport sasa kwa armée, force publique. Et 13e bataillon ilikuwa ikafanya premier convoi Tisville. Bakatuma bataillon moja partir ya Tisville. Tisville ndio wapi nako? Kisangani? Hapana, Tisville ni Matadi. Hapa ni Bandundu. Hapana Bandundu. Equateur. Tisville iko leo wanaita sijui namna gani. Tisville ni njia ya kwenda tu Matadi. Boma. Hapana, ndio ilikuwa brigade ya 4e brigade. Haiko Boma hapana. Ni kotea iko njia tu ya Matadi ya kwenda kule. Nabo bakadetache batayo kwa kukataza fujo mu vile ya Kinshasa. Na ndio kwenye tulienda kisha kukataza fujo ikaishia pale mekaendelee. Lipanda wanasema lipanda soda hajui yake vile wako wanasema nini. Hatusikii maana. Ni mwisho tukaanza kuvikomprendre na watu kusema kama kwa gisi hii fujo tunafanya inafaa tubakie uhuru na nyinyi mtakuwa uhuru. Kumbi ndio vile. Na ndio tunaanza kuchunga security ya population. Vile vya kuzika watu wakaanza kufagia vile ya Leopoldville, kufagia, kurudisha vitu vyote en ordre. Tukafika ile 4 janvier, le 5, le 6 kaendelea na table ronde politique vikaanza, si hatujui vile. Soda haingii mu vya politiki. Ile sanyi mko mnafanya nini mkan? Tuko army. Mko tu mule mkan mnaikala, kuikala. Na exercice, ma formation, exercice militaire, kazi ya militaire iko mingi. Hapana kuikala, tuikala bure kuikala. Bien, mule mkan. Au-delà ya mzungu, est-ce que nyi pekee weusi mko mule wa militaire? Amko mnapatiana habari za kutoka nje ya lupango? Wala Nutaipata wapi? C'est-à-dire que mlikuwa sasa mko en prison? Bien sûr, tulikuwa politiki. Sasa vile soda tulikuwa bafungwa. Huwezi kujua mambo yenyewe inatokea huko, mpaka kama huko ndugu yangu unakuwa unanipatia habari nitaisikia sitabifuata. Tunafuata commandement, gardez-vous en avant marche. Ndio
commandement militaire ile. Na ile wakati mimi nazia mnapaswa kwa mlipoteza wasoda mingi mwele vita ya Sekanef pale. Hapana. Wala sabatu balibonaka wakasema hapana babaya baba. Hapana, si tulikuwa relais na basoda na basivili. Kwa tunasikilizana collaboration. Mimi hapa wakati nilifika hapa nilimene commandement ya vita ya huyu baba yake na kabila huyu marehemu baba yake hapa Fizi. Sisi tulikuwa tunaganye sur collaboration entre sisi na basivili. Ni basivili ndio walikuwa wanatuoriente ke maadui wako fasi fulani, watu wako fulani, fasi fulani tunakamata position na ndio kisi tulikuwa tunaganye na operation. Bien, 1959 tungali ku 59 tu pale ku martyr de l'indépendance. Lipanda ndio ilikuwa nyinyi. Kisha nyie na nyie mkaza comprendre lipanda ndio nini. Avec commandement mlikuwa na ile terme ya lipanda. Est-ce que mkona ke mwa mnaingia nje ma mission yenu mnaanza ingia mpolitiki? Bon, lakini haikuwa ya zaidi. Me tulikuwa na watu wale bazee ba mbele walikuwa na tuoriente si vijana namna gani batu ile lipanda wanasema nini tunabisikia, tuna comprendre mais tuna collaborer na basivili malgré ça. Na ba chef yenu balikuwa d'accord? Ba chef bazungu. Bazungu hawakuwa d'accord na si mpaka le 30 juin 1960. Roi Baudouin alikuya kufika kwa kuproclamer independant na akasema mwenye anapenda, akasema na bazungu mwenye anapenda anifuate turudie, na mwenye anapenda kubakia na bakongomani babakie nabo. Me hatukuitika tena kuishi na bazungu sababu ya ile kutubagua. Commandement bazungu na weusi na wanaanza kujitenga na pale Lumumba alikamata commandement hiyo le 30 juin 1960 kusema kama bazungu baende si benyewe, na akaanza kunome magrade hizi magrade ba Kongole pale na ukapata promotion. Bale benyi ba nani ni ba chef deja wall kwa sergent major ukamake ukapanda tena kupanda bo biesiri kupanda kila moja Lumumba alimpatia grade moja ya nani amplisi ya yenye bazungu balimwachia nayo. Manake wewe personnellement uliweza na Lumumba? Bien. Mkaongea naye? Kuongea? Ndio siri wakati aliingia Mkankokolo kupatia kozeri moral. Nilimuona tukaongea. Alisema nini kama mzakumbuka? Alikuwa bienye Lumumba alisema. Alikuwa anasema juu ya discipline militaire. Alikuwa anasema namna tunaweza kujiongoza si peke. Sisi wakongomani namna ya kujiongoza si peke. Ndio shauri yake ile. Sasa kidogo mkafete, mkacheza ensemble, akanome bakongomani bale benyi wengine magrade different, akanome general wakati ule alimnani Bobozo bado alikuwa angali naye premier sergent major yuko nani Lubumbashi, ndio kwenye alienda kumtosha kumunone general. Mwenye alikamata commandement ya kwanza ilikuwa Mpolo Maurice. Alikamata commandement ya armée wakati ile wa kwanza kisha bakaita Bobozo akakuya kumsaidia pale. Akakuya sasa kumkamata yeye akarudia mu vie civile, na ndio kwenye fujo iliendelea. Et donc Mobutu ile samu ya moyo. Mobutu wakati ule mu 60 ndio nani yeye Lumumba alimuitaka kwa chef d'état major. Aramuita important tunasikia yake alikuwa chef wa armée, alikuwa chef d'état major Mobutu. Pale mu 60 ndio alimuita. Manake inaonekana nyinyi mlikutana na Mobutu mkajuana na Mobutu mwa ile eneo ya kisoda kule. Au si kama alimaliza miaka mu 57 akaenda mu journalism. Mobutu alikuya kumuita nani? Lumumba alikuya kumuita kwa kuwa chef d'état major wa armée. Alikuwa kumuita nyuma. Mobutu alikuwa soda. Akamaliza akaenda. Alifahamu miaka ngapi? Miaka 2. Na yeye ilikuwa unafahamu miaka 2 ungimaliza na yeye. Poste primaire. Poste primaire ndio kusema. Ndio watu wengi walikuwa na niveau ya masomo ya tangu école secondaire mpaka ku niveau humanité. Bali ndio walikuwa wanafanya miaka 2.
Maana Mobutu alikuwa mpaka kwa humanite. Alikuwa alifanyaga miaka 2. Unamaliza unaenda movie. Naenda movie civil. Kwenda fani ni sasa ale. C'est-à-dire que kila mtu alikuwa na wa ile masomo bana kubeba unapata kwanza instruction militaire unarudia movie civil. Unafanya bien unakwenda. Na ba Belge walikuwa tolera ile. Ndio, ilikuwa. Voilà. Et puis Mobutu akarudia, Lumumba akamrudisha. Lumumba akamrudisha. Kuya ukuwa chef d'état major. Akatosha Bobozo. Bobozo alikuwa general, commandant chef. Nani alikuwa chef mwingine? Commandant chef. Nani alikuwa chef mwingine kati ya commandant chef? Ndiye general commandant chef. Chini yake ni chef d'état major. Mimi hata mpaka hivi ni vipi. Bobozo ndio commandant chef. Cha Mobutu ndio alikuwa chini yake. Chef d'état major. Mobutu ndio alikuwa mke wa pili. Chef d'état major. Et puis Mobutu akakuwa na kia baona na wapiga morale. Na chef d'état major ni mtu mwenye anakomanda état major. Oui. Hana wakati ile terme kuisikia nadhani kwako iko nguvu. Ifo ni kwa soda pekee. Chef d'état major ndiye mwenye anakomanda état major na administration na vingine vyote. Komanda yule ni chef nani komanda ta chef ndio walikuwa wanawaita. Komanda chef. Makibale hakuna kuwaona, biko mbali sana. Kuwaona? Unaenda kumtafuta utamtafuta koni utamuona na mwana gani? Sana kuya kupana morale kama kuya mukana kwa kupana kozere morale. Unamuona? Mtamwendea tu hivi. Hata mimi huyu mwenye kuwa hapa. Unaweza kutoka hapa soda na toka muka. Mimi naenda kuona general. Unaweza kunapaswa kwa ma raison za kabisa. Sio kwa problem. Voilà. Bon, 1960 Congo indépendant, Lumumba Mobutu bananza diriger pamoja na Kasavubu, nyie ile samu kwapi? Niko tu mkako kwa. Amuende mumugini. Kumugini kufanya? Kwa munaenda kumugini hata samedi kuma repo ya samedi mwende kufanya nini? Mugini ya wapi? Mimi nitoke Leopoldville mpaka hapa Bukavu. Hata mule Leopoldville mule. Hakuna kutoka kuka. Kutoka muka ilikuwa na wakati wa repo. Kama repo iko unaweza kuenda kutembelea swate kusalimiana kama kuna marafiki. Muka na ndio muka. Kuna maana ya kutoka mule kwenda kuwayawaya soda kuwayawaya msite hapana. Alikuwa kwa kati. Bon, 60 65 ma perturbation tena zikaanza hapo kwa Kongo. 60 ndio 60 kwanza wakaanza bululana pale. Ndio walianza bululana. Na nyie mkakuwa impliqué cette fois-ci. Impliqué? Basoda wakakuwa impliqué, tunasikia Mobutu akaanza. No, ile basoda walianza kuimpliqué kwanza juru ya lile le 30 juin, juru ya kufukuzana na Babelge. Oui. Ndio basoda walianza kujiimpliqué problem ya kufukuzana na Babelge. Baende kwao si pekee tutajiongoza. Le 30 juin ndio kufukuzana na wazungu. Mwana vifaa vyote vya kuenea. Bien sûr. Kuko maarme moja tuliona kwa mafoto za mrefu hivi ziko sasa zile za kuua mangombe za brakoni. Ile ni ya siwezi kudetaye probleme ya arme hapa. Mais arme individuelle zilikuwa na zile arme lourde zilikuwa. Ile haiko bunduki ya kutemea. Siwezi kuelezea hivi hapa. Oui. Sasa ile ni secret militaire. Bon. Nyie sasa mulikuwa mna servir arme kunini ile wakati kwa ma perturbation ya mavita sasa leo? No. Ndio mwanzo ya mavita hivi, mwanzo ya fujo. Mpaka 64 Mulele anachomokea Kikwit. 64. Mulele umalianzia hapa Bukavu. Hakuanzia hapa. Huko ni jina ilibafikia. 64 Mulele alitokeaga Kikwit. Bukavu mulisikia ni jina tu, amuri Mulele hata kati hakuna mtu wa Bukavu mwenye anaweza kuniambia alimuonaga macho hivi. Mulele alikuwa ministre wa gouvernement ya Lumumba. Ministre wa Lumumba akapanda kichwa akazungurukia bashefu yake. Kufanya kule Kikwite akalamusha rebellion. Jina Mulele ni jina ya mtu Pierre. Mulele Pierre alikuwa mtu ministre tena. Sasa hivi hapa politiciens wako wanakokotana. Mulele jina ilifika huku ni huku. Mulele basi Mulele alikuwa hapa. Mulele hakufika hapa Bukavu. Ni jina inabafikia. Juu walikuwa tuambia shie wazazi, selo ma compte ma histoire ya wazazi Mulele njo mai mebalianza zamani balikuwa na mastructure. Hapa ni jina inabafikia hapa. Mulele yeye peke Pierre hakufika hapa Bukavu. Alors vita ya kwanza mkienda pigana na Mulele Kikwit.
Kikwiti. Ya kwanza ni ya Babelgi, kufukuzana na Babelgi. Kafukuza kwa Babelgi. Kisha kapoze kakakuwa. Kisha akachomoka Kikwiti. 64 sasa. 64 4 ans après. Mulele kakia Kikwiti. Bakawaambia marawa mtoke mukan mwende na nyinyi muone vita kisi na kuwaka sasa. Kuko commandement. Kuko batauzi ko detache kusema kama nyinyi ndio mtaenda. Kulikuwa batu balikuwa banatuma. Kulikuwa order. Haiko kusema batu yote banaenda hapa. Ordre mukaenda. We personnellement lienda wapi? Ça le chef. Kuliendaka ukakomande. Nilikuwa bado siyakuwa chef. Ngali na mimi su commande no. Bon alors bakakomande akakwambia wewe utasuivre ordre utenda na wewe Kikwiti. Kikwiti nilikuwa kwenda labda mu 65. Kuko ndugu yetu moja aliendaka akakufa kule. Bakanituma. Haikuwa aseme kwenda, aseme basoda banaenda wote, hapana, watu wote hawaenda vizuri. Kuko order. Kama wanasema batao fulani, inite fulani. Haiko kusema watu yote tuende, hapana. Mimi niko napenda niwe kama kwele wakati mungendaka na nyinyi mkafaa vita sasa vile tulisikiaka hapa nyuma wa FARDC na pigano kuna kule ya vile. Eske ilifikaka Kikwiti munaenda muna comprendre que hapa kovita munaanza na nyinyi munarudisha kwa kukataza nani Mulele kwa kunyamazisha kwa kisi asiendelee. Niliendelea nchi yote. Kongo yote ili jina mo Mulele litembea Kongo mzima. Ndio na benyi kwa huko na benyi kwa ngambo na ngambo bali kama ili jina Mulele kuna mwingine unamuuliza Mulele. Hawezi kukufasiria Mulele alikuwa nani. Voilà. Ile jina Mulele ni jina tu. Ni jina mtu. Ni batu. Ikatembea mu watu banavingia ama banakuwa ba Mulele. Unanikosea mimi na kuita Mulele. Maki ikakuwa jina moja. Mutomboki. Mutomboki Mulele na wengine. Voilà. Après vita ya 64 kaisha. Mukarudia Kishasa. Mukarudia Leopoldville. Mukenda tena fani. Vita ya 64 kisha kukakuwa 67 hapa Bukavu ilikuwa Jean Scram na Kisangani Bom Denar mzungu nani walikuwa wanaita mercenaire. Ulikuwa uyazaliwa? Nilikuwa si kweli wakati. Bo 67 ile. Scram akakamata Bukavu. Nadhani ulishasikia hadithi ya Scram hapa. Ndio. Sikukuwa hapa sijui. Bon, nika 64 ile Kasavu bakaanza kuformer basoda akafanya centre d'instruction nani Kitona. Premier bataillon ikatoka ikaenda Kotakoli nani premier bataillon commando ikaenda Kotakoli, premier bataillon infantry ikaenda Kisangani na deuxième bataillon wakabasambaraza pale kuma unité zingine. Troisième bataillon nawe kaenda Kisangani. Nikatoka Kinshasa nikaenda Kisangani. Vita ya bomu ndio kufa ya Colonel Chachi wakati walimuuaga kule Kisangani. Ile camp Chachi tunasikia. Alikuwa commandant de groupement. Nikatoka Leopoldville nikaenda kule. Nikaenda kutoka na premier bataillon infantry ya Kitona. Juu kule walita bana Kenza watoto wa jene hapakuwa wanasikilizana kwa commandement. Nifama na kamata cadre huku na kule wanaforme watu kwa kwenda kukomande ile groupe ya ba jene bana Kenza. Manake bana Kenza nao nilikuwa kufika nikarudia kule nilikuwa kamata size bataillon hapo. Bon. Size bataillon infantry ya mwisho ya Kitona. Ya bana Kenza. Nilitoka Kisangani nilikuwa kwa cadre size bataillon hapo. Make bana Kenza si ni banfa soldat. Ni batoto. No, ni ba jeune militaire. 15 ans. Wala walikuwa tunabaita. Ndio jina moja ile bana Kenza. Donc ba jeune wale wenye bangali moto. Jeune militaire. Balikuwa na miaka ngapi wengi? Jeune ni jina. Bana Kenza. Ba jeune militaire. Voilà. Make haiko aussi atozi wakalifie kwa banfa soldat ça vile bakadogo banani. Hapana. Baba kwa bakadogo. Hapana ni ba militaire mais ba jeune. Okay. Be baneneza age adil alors. Baneneza age banamaliza instruction kule Kitona. Wanakamata ile bataillon banaituma fasi kwenye wanaona. Ça c'est Kasavu pour caliter l'initiative.
Ndio kubaongeza shifre yenu iko ya mingi. Kwa Kitona ndio recruitment. Ndio alianza ile recruitment ya Kitona. Bon, Kitona ikaanza, ikaendelea, we ukakia ongoza bana Kenzi. Nikatoka Leopoldville nikaenda Kisangani. Kwa kuongoza bana. Kisha kufa ya Colonel Church. Oui. Nikabakia kule 67. 67 vita inaisha hapa, Sikrame wanamkimbiza hapa na Bom Denari anakimbia Kisangani. Nikapata konje nikakuya hapa kwetu. Nikakuta hapa kwetu mjini iko bien, sababu hapa ndio mimi nazaliwa. Nikafanya hapa mwezi mmoja, fika mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10 nikarudia Kisangani. Alors nikarudia Leopold Kinshasa. Wakati ilikuwa deja Kinshasa. Nikaomba permutation, akanikubalia kusudi nikuya hapa. Akanitia condition nichunge batayo wengi ndatoka Kitona, ndio nitatoka nayo kukuya hapa. Size batayo infantry, ndio wale wenyewe walikuwa panzi. Hao wenzetu bazee leo naona bako mpolisi. Wengine bako pale. Wengine bangali mpaka hivi. Walitoka Kitona, mkakia nao. Size batayo. Nikakuya hapa ndio wenyewe walikuwa panzi. Bo. Size batayo kafika na wao kakia nao. Nikakuya nao ndio. Bukavu ukakuya sasa pale ukaingia mu retraite ukaanza kazi. Hapana. Nilifika hapa mwezi wa 8, mwezi wa 10 tukaenda kwa operation hewa bora. Kupiganisha Kabila pera hapana huyu mtoto. Mtoto alikuwa yazaliwa kasi. Alikuwa amezaliwa alikuwa angali jene mtoto sana. Kupiganisha. Nimemaliza kule nani bakanidetashe na peloton ya basoda Ubwari. Nikafanya kule batu balikufaka mu stade hapa niko Ubwari. Hii kibambazi iliangukia hapa batu. Ilikuwa mwane gani? 69 70 ilikuwa mu Desembre 69. 70. Kabila mtoto alikuwa alizaliwa mu 74. 69 70. Okay. Wewe uko kule kwa Ubwari kule. Niko Ubwari kule. Ilikuwa le 25 Desembre ninakuya kumisa Baraka. Mobutu kama na Michombero kama nani president nani Michombero nani huyo mwenye alikuwa Burundi Rwanda Habyarimana wakati bakakuya nani kama balikuwa kufanya nini hapa, kama watu walipanda kukibambazi pale watu bakaanguka, habari ile tunasikia watu wanakufa mustadi. Niko Baraka kwa 25 Desembre ya 69. Après 69 nikabakia kule 70 mwezi wa 5 General Chinyama ndiye alikuwa commandant de groupement, alikuwa eta major ilikuwa Fizi. Nikapata telegram kama nirudi hapa Bukavu na maisha bakia mingi mu mapori, ndio nilirudia hapa Muvili. Voilà, tunaongelea parcours yako sana. Tunapenda sasa tufahamishe kwa Bashabu. Bon, kwa watu wote wa Bukavu, watu wote ambao wanakuwa wanafuata kwa leo kipindi chetu, tunapenda tuwajulishe discipline militaire yenu mlikuwa na wakati ya zamani na nyilikia onekana hapa nyuma. Est-ce que unaweza kututafautishia nini yenye nyinyi mlikuwa nayo yenye leo haiko kwa askari fulani? Est-ce que uko bi fulani yenye nyinyi mlikosa bibo biko navyo? Parce que kulikuwa mutation ya société, bitu bilievoluer bamoya bali mabombe hata mavitu ya vita biliongezeka, basoda walifika kwa privilege za mingi. Est-ce que kuko bi fulani tungisema discipline militaire? Juu leo inaonekana militaire hana relation mzuri na population. Unasema mlikuwa mnashinda vita juu ya relation militaire population. Mais leo unakuta militaire acha perdre confiance ya population. Nyie différemment na leo, savilo uliishi ile wakati na unaishi wakati. Difference gani unafanya? Difference kwanza ninapatia pole na wenye kukomande, wenye kwa na commandement leo. Juu watu wenye bako komande basu subordonné, watu wenye kwa komande, huyo anatoka huku iko na formation yake, ule anatoka kule na formation yake,
Una anatoka kule na formation yake, banakupatia wale watu wewe ubakomande. Bon. Yenyewe nimekalifie. Sasa unakataza huyu usiguse mtu, anakujeuzia kanao bunduki. Wala banakuua. Unakataza huyu usiguse mwanamke, inakuwa problem. Kama hawakusemi uliiba, banakujeuzia vingine wewe mwenye kukomande. Ni wakati wetu gardez-vous. Soda anafunga kinywa, anava march. Usirudie nyuma, mwenye kukomande anasema kwenda unaenda. Leo hii kuona morale sijui iko na unasikia kama kwa kukomande batu benye habako na formation moja iko nguvu meni kujikaza kubasikilizisha basikie kama ordre militaire inasema hivi. Na kila mara ninasemaga bila discipline militaire hakuna kitu mnaweza kuresire mu kazi zote mnafanya. Soda na kuaga ni kusikia kutii. Bien, tulisikia kaselo histoire. Mobutu, Lumumba, Bakasavu, walikuwa bakataza. Soda hapashwe sogelea mwanamke. Haiko hayo. Ni restriction tangu zamani. Soda hagusagi mwanamke wakati yuko na bunduki. Soda hakuwa anagusa mwanamke ovyo. Soda hakuwa anagusa kitu cha mtu ovyo. Soda hakuwa anagusa mfuko ya mtu. Soda kwanza wewe peke kumuona wewe peke unaogopa. Na kama ule mtu anakuona iko na problemi anasema mimi napona. Kama anaona soda, wewe mwenyewe mimi si vile niko na problem ningeona soda. Hata hauna probleme munje unaona soda unasema mimi napona na mimi nafika kwenye niko naenda. Tueleze ke soda atakusindikiza. Atakusindikiza unaenda wapi? Fasi fulani. Problemu yako ni gani? Hivi na hivi hivi na hivi twende. Mumwako humu ingia, unaingia anarudi. Sasa utayua soda wakati nyewe mlikuwa bakia mukan, hamkuwa natoka na teni. Tulikuwa tunatoka na teni, kuko teni wakati wa kutoka. Pana ovyo. Pana kutoka ovyo. Oui. Unatoka soda kutembea ovyo msite. Unatoka ile siku ya pause ya repos. Uko na autorisation ya komanda wako. Mimi naenda swate kuangalia jamaa, mimi naenda kwa hospitali. Mimi naenda banakupa autorisation, unavala teni yako, unaenda bien. Ba polisi militaire habata kufunga na wakikufunga naonesha autorisation yako. Na nyuma ya 20h soda kwa anatembea usiku nyuma ya 20h. Hapana. Unafuji kaze 19h uko kwako kwa nyumba uko muka. Hapana msite. Ile siku soda ana kwake. Hapana msite tu. Nani muka? Soda kwa analala kusite. Soda hana apashwe kwa na bibi. Jua ni nono. Apashwe kwa na franga fulani. Kwa na babibi, hao watoto wote group wote mimi nabazalia mwarumi. Na Rwanda unasema Rwanda hapa. Rwanda ilikuwa district ya Conservative Civil. Rwanda haikuwa republic wakati wa Belgium. Rwanda ilikuwa district. Na ilikuwa tu Kongo tuko tunaenda kwa district ya Conservative Civil. Inageuka republic mu 60, wao wanapewa independence mu 61. 60 ndio wakati bazungu walitoka hapa kwenda ndio kutusepare sina Banyarwanda. 60 tulikuwa pamoja. Balikuwa district ya Constantine. Maya balikuwa wetu district Rwanda. Frank ilikuwa nani Mone ilikuwa Congo, Belgium, Rwanda, Burundi. Drapo ilikuwa moja. Ya Congo, Rwanda, Burundi. Rwanda, Burundi ilikuwa drapo. Frontiere maki haikukwaka. Haikukuwa. Kulikuwa tu kilalo basoda yetu ndio balikuwa nani Astrid. Hii banaita leo Kigali. Basoda Kongole balikuwa kule. Kigali ndio Astrid. Ndio ilikuwa Astrid district. Ilikuwa district ya hapa. Governor alikuwa moja hapa tu. Mnyanongoza Bukavu na Conservative Civil ilikuwa na district 5. Oui. District moja ilikuwa Astrid Rwanda. District moja ilikuwa Bujumbura. District ya 3 ilikuwa Nord Kivu. District ya 4 ilikuwa Kindu. Kabare. Mbona district ya 5 Kindu Misiri. Kabare. Uvira ilikuwa territoire. Ilikuwa territoire. Sinakuwa hapa juzi ndio ni. Maana Rwanda ilikuwa chini. Ilikuwa district, commissaire de district ndio alikuwa. District ndio ya chini ya territoire. Wala ndio ya yule ya territoire. Nasikia historia kwa mrefu. Bon.
Basoda ya zamani njonye unatuambia ile leo kuko ingine mutation telefone soda na telefone una soda kwa Facebook iko kuma WhatsApp iko sio kuma nini iko kuma nini est-ce que balikuwa na barusia telefone kwa Telefoni mimi naziona hapa kwanza hapa mu 60 na kama mno 2000 kombia hapa ndio mnaona ma telefoni zilikuwa zamani. Telefoni ya zamani ilikuwa telefoni ya mafili ya nani ya kuzungurusha hivi ya kuzungurusha ndio ilikuwa zamani. Hizi matelefoni hivi ni vya juzi hapa mu. Manake habana tor kuitumikisha. Na hazikukua hizi hazikukua. Utaitumikisha utabeba telefoni kumabeba utabeba. Telefoni ilikuwa ku corps de garde mu biro ya komanda na biro ya komanda na ku corps de garde fasi kwenye wanachungia bafungu fasi. Meloni ya watu yote. Hii kukuwa na telefone muka haiko problem. Nani? Leo soda kukuwa na telefone muka haiko problem. Sijui hili. Bon, ça va. Kulikuwa vitu vya mingi vilipitikana wakati yenu. Yenye bengi peut-être balingia muarme juu ya kuangalia kama kujisauver. Juu leo mimi nakumbuka kwa vijana wa mwa walikuwa qualifié même kwa Venise shit tulikuwa tunakomalia. Bangi mqualifié tu voyou anaenda kusikisoda. Nyie recruitment ilikuwa na nyie walikuwa na kamata ba voyou, walikuwa na kamata ka bazima, walikuwa na lomba mtu kwao wala vilikuwa vinakuwa. Wakati wa recruitment yetu. Oui. Donc bana kukontrole voir meme usipoteze kiungo kimoja kumwili yako. Discrimination kwa vilema. Miguu yako isikuwe bata. Nafaa iache hapa kidogo. Ukakutaniwa vile anakureforme unarudia. Moyo wako wanakutia nani steto kukifua, moyo inapiga pa wanakurudisha. Unakuwa na kilemba kidogo hivi, hautakuwa soda, wanakurudisha. Na masomo mpaka kunivuga ni masomo. Mbo ile haikuwa konte. Haiko nivo, hakuna nivo. Na ujue kusoma na usijue kusoma me ukue officiellement apt officiellement. Usipoteze kiungo kimoja kumwili. Meme kidole kimoja, usikuye na vidole 10 usikie na hii shamamba. No, hii kidole 10 hapana shamamba. Mimi nasema ukatike kidole kimoja hivi. Kwa na vidole 10. Kama mbele ulikuwa amenizie, hii kakatika maana hawezi kukamata. Hapana. Kulikuwa joueur ukavunjikaka, hawezi kuanza kukamata. Ukapoteza kiungo kimoja wanakurudisha. Mfukue complement apt kubyote. Leo wanaanza tia tu hata nani. Walikuwa bana sporte kidogo tu, bana kupata na maskarisi. Bana kupata na manyoka za mtumbu, bana kupatia madawa. Tu ile tu. Angekuwa in semeno na gonjwa wa malaria. Malaria hakuna, haina problem. Ile njoo tu walikuwa nakataa. Kupoteza kiungo kimoja cha mwili. Maana ukie kwanza unaenea wewe. Hata kulisikio kwa lizaliwa kale sikio yako inakatika. Bana pima masikio, bana mwenye kukusemesha anasema pale kuko jisiko anasema naona jibi. Macho, bana hapana hii macho sawa hivi nakufa. Bana tia shifre kidogo pale inafaa uhesabie inafaa kuwa naona. Mwenye iko na linete hapana. Linete hapana. Na soda kwa na vala linete. Interdit. Hata unaisha kwa soda sawa na mimi kuvala linete. Inakatazwa bado. Ilikuwa inakatazwa wakati huo. Mpaka leo. Sijui sasa. Niko na baona na maneti, basi mimi najua. Sasa soda pasho vala linete, soda wakati ule avec autorisation ya munganga. Ukisha kwa soda, hapana kuingia na linete. Bilema hapana. Bakasa bakukwaka. Kasa na banakuaga. Abakuwa mkisoda. Na biko. Nikuko delegation moja tuliona kasa umoja tembea. Okay. Voilà. Leo basoda leo nini banaweza retenir kunye? Discipline militaire tout simplement. Kama soda banaheshimu commandement, banaheshimu loi ya nchi, banaheshimia population, banaheshimia donc kanuni ya nchi. Basi juu unaona nyinyi mko na privilege moja kwa sababu hawakuwa nayo. Mliishi mwele lixe ya mzungu, mnakula kwa mzungu, mnalala kwa mzungu, mnashinda kwa mzungu. Ndio niseme ile lixe ile tabia mzungu ya Bulaya
Njoo sasa likiana tembeana mpaka Kongo akaitia mwenyewe. Yeye leo soda wa leo hakuishi ile maisha mazuri. Eske mnaestimate ki anaweza kuwa na discipline ya tetosha? Ndio. Mbele ya kukurekrite kana kuwa voyou, akisha kujua kama ulikuwa voyou, ulikuwa unavuta bangi, ulikuwa hausikii, labda wazazi yako pana kurekrite mtu ovyo, pana rekrite mtu mwenye kwa apt. Oui, si unaona mtu anakuwa physiquement bon, mais sama alitoka mkarti jo napigana mangumi, anasema mnaanza nimenasema mtaniua mimi nenda muarme. Munganga iko pale. Parce que bengi balifele mamitation vile durant hii ma 10-20 ans ilitoka bengi walingia muarme vile. Daktari iko pale, ndio ilikuwa yetu. Medecin iko pale. Yeye ndiye medecin ndiye atajua. Banapima na heo nini pumzi ya mtu banapima. Angalia kama unanuka nini, unanuka bangi, unanuka saa wanaona kichwa yako haiko nani, wanakurudisha. Unarudia. Leo haiko mbona. Leo abarudishe tena watu. Wanakamata tu kukamata. Abarudishe tena watu. Wanakamata tu. Voilà. Parce que tuko tunaenda tunamaliza pole pole. Nini tunaweza sema nyie mliachia basoda bampya? Basoda walikia maneno na surtout walikia wakati ya marebellion. Nini tunaweza sema mali yenye vaneza kwa balirizi kwenu? Mali balirizi kwetu, balirizi teni na mabunduki yenye tuliacha na masasi. Kuitumikisha na sheria ya leta. Haiko ya kutumikisha kupiga masasi ovyo. Bunduki ile wanaipatia soda kwa kuchunga inchi na mali yake. Hapana kupiga masasi ovyo. Unapoteza punje moja ya risasi wakati wetu uko condamné d'office. Condamné à mort, condamné tout à la perpétuité. Ça dépend kisi ulipiga volontaire au ilitoka yo peke. Opeji walikuwa tangu zamani. Manake nyie mko piga masasi. Ovyo. Siseme ovyo, kupiga tu kwanza. Kupiga ovyo. Hapana. Piga risasi avec commandement. Na commandement. Mko na commandant mwenyewe na commandant. Na mingi kama ni kotea ya population. Tulikuwa na masasi walikuwa wanaita cartouche ambulance. Ile ni kwa kukimbiza watu tu. Lacrymogène. Hapana cartouche ambulance. Hapana. Haiko sala lacrymogène. Ni cartouche ambulance. Tulikuwa nazo. Ilikuwa inaingia mumui. Hapana. Men sana piga hapo unakimbia. Haiwezi kukuua na haiwezi kukulunguza. Hapo? Na inatuma saba na kufunga, unafungwa tu. Kuma operation walikuwa wanaita itumba basenzi. Ndio walikuwa wanatumia vya vile. Kwa kukamata wewe mwenyewe ulikuwa menere de trouble wanakufunga. Haiko ya kuua hapana. Ni ya intimider tu sala. Intimider mtu sasa unaanguka wanakukamata. Voilà. Ya kuua hapana. Tunamaliza na relation militaire, relation civile. Haiko hata bien. Iko bien. Nasema haiko bien. Itakuwa bien. Na leo FARDC na kuko na shikaza, lakini batu wangali wanakuwa wangiona soda wanasema wale wa mwizi wanapita tena. Bangiona wa soda wanasema wale wanakiatu ingilia manyumba usiku wanapita tena. Bangiona soda na ingia tu mu quartier hivi wanasema maki pale nyo vitu yote itakwenda ndio watu nenda uzia mavitu pale. Parce que ule bana yake batakuwa na mwangia hivyo mule shi tunaenda uzia pale. Ile yote tunaweza fanya enjo batu ba comprendre kama soda haiko tena adui. Bon. Kwa kisi population comprendre kama soda haiko adui ni probleme inapaswa kuwa ku niveau ya hali ya juu. Basoda kwanza kubankadre fasi moja. Na tutajua kama hapa kuko soda wala soda na kuwaka pale. Sasa hivi mimi niko mwa hii quartier hapa. Unaweza kusema kama banajua kama mimi niko hapa. Banajuaga tani najificha nibakie mwa hilo pango banajua kama niko. Niko na nini? Na si combattant. Na asili saji probleme inatoka anaweza kwenda kututoa kama fasi fulani iko hivi. Kijana fulani iko hivi. Boga inakamata watu. Nikisha kutaja kama kwako kuko hivi kisha wanakuwa kuniingilia. Inafaa kungazi ya juu ngambo ya yulu ba autorite benye kwa yulu bana maîtriser kwanza ba militaire kubatia fasi moja
Tukipata mtu hapa, c'est-à-dire ile teni militaire, teni bako wanaenda wanaiba nazo. Ukaniuliza balizipata wapi, sijui. Naona kama vitu vyote vilikuwa perturbe, sijui kama wanakamatia wapi, ile masasi mabunduki kama wanapata wapi, siwezi kujua. Me batu bako amoboga. Pali ya kusema kwa fulani kuko hivi au bakuye kunipatia information hapa, si niko na la polisi hapa. Pourquoi pas kama ninasikia fasi fulani mtoto wa fulani au nyumba fulani kuko hivi, nafaa ninaita OPJ kuya hapa na kuya tembea mkarchia yako hivi na hivi na hivi na hivi, kamata ule mtu basi. Na hiyo ndio tunahitimisha kipindi ya leo Notre Histoire, ambayo ilikuwa inazungumzia hali ya Basoda kwa mwaka. Papa Nentaga, asante sana. Asante baba, asante. Asante tena na wewe vile vile. Mosala na kolia kase ya nzembo mopepe ngana kopeba kahoyo ya bato nyonso mosuli ya nzoto nanga suka helengi moto nyonso akoluka kaka kute mama lwambo Pona nini mosuni ya nzoto ya mwana moto bolingi bolia yango lokola mosuni nde ya nyama bokokende na yango wapi na kisaso yo botika asala akopa bolingi nini na nzoto na yemba ndeko le yemba na lembi batu oyo le kisasa makambo na mwana mama nasila mesana na kotongo matoe mesana na koyoka nzote koma libanga mpona basolo ya bato nalandaka te nzambe lwambo alanga nzembo nasala nini bato mobimba bakovanda se masolo ya bato balingi kodestabilize bato nyonso bandeko tosala nini na matongi kisase kompepa na matongi kotongo bato butu moi kaka kolembe te lei soki olandi bato oyo bandeko okoya kobunga nzela ya mosala okotika bana na mwasi basufri mpo na bango lei yemba bandeko lei naemboka mopaya olwambo basasinga na nsima sekosasa balabi lokumu nanga na ndunda bololo bakombi ndako nanga na kombo ya mbanzi lwambo yoyoyo